uke ya riji Chiwawa mwenye amepotelea bongo. Sasa hii nasikia anataka kutengeneza nyumba, anataka kujenga Masaki, aache upumbavu, arudi Kenya. KRG Dodon. Ehe. Kazi yake ana pesa, vile pesa yake mbona tuioni? Si anasema ni msanii, yeye ni msanii mwenye ana pesa sana hapa Kenya. Ninakubaliana na yeye. Buga ana pesa hapa Kenya. Buguko na pesa. Pesa yako inasaidia nini youth? Pesa yako itasaidia nini hao vijana? Buga, kama mwenyewe unajiita buga. Pesa yako ni kumwagia wanawake? Kwa spreadia mwanamke, umeongeza value gani bro? Of course akifungua lebo, afungue lebo hapa. Assign wasanii kuliko kupea wasanii pesa waende wakirekodia kwa mastudio, aache kulipia wasanii kwenda kwa mastudio kurekodi. Achukua wale maproducer alete. KRG huyu atengeneze lebo hapa. A support kipaji msanii akitoka hivi leo tukimuona kama ule mtoto mdomo kubwa ule balo, tukimuona tunasema KRG amemtoa. Tunasema hata aringe afanye nini kama sio KRG angekuwa huko. Leo hii tunataka tusimame tuone kuna competition. KRG lebo yake, Prisinda lebo yake. Kuna competition hapa Kenya, angalia. Nani amefungua radio? Alikiba. Watu wanasema ati sio Alikiba. Radio. Ame launch project kubwa. Na hiyo project inaenda kusaidia watu ambao ni wasanii na wenye si wasanii. Asiwa kama nyinyi watangazaji, mtu umegombea, umetafuta kazi siku mingi hujapata. Mwisho wa siku unapata pale. Trio kazi ambaye hiyo radio ambaye Alikiba ametengeneza pale Tanzania itasaidia maisha ya watu. Kuna watu itawalipia bills, kuna watu itawasaidia kusomesha familia zao. Hiyo kazi sio lazima uwe mtangazaji, sio lazima uwe mwimbaji ndio uko hapo. Same na studio ambayo ya Wasafi Records. Wasafi Records sio wasanii wote wanafanya kazi huko ndugu yangu. Wasafi kila mtu anafanya kazi, kuna mama wa kupika na analipwa. Kuna mama wa kupiga deki analipwa. Kuna jamaa wa kutengeneza compound wanalipwa. Kuna jamaa kufanya mambo madogo, kuna jamaa kuosha magari. Wasafi wana magari. Wale Wasafi. Wana magari ndugu yangu, hakuna lebo kubwa kama hiyo. East Africa, hakuna lebo kubwa. Wana magari zimetunga, kuna jamaa kuosha magari. Kuna jamaa anaosha tu machiwawa ziko huko. Wasafi wana hela ndugu yangu. Wasafi. So ndo nakwambia yote 9-10 kuwa hapa Kenya hatuna lebo kubwa kama hizo. Ndio tunaambia wasanii waache kujifinya na wasanii wadogo, the upcoming artists. Waache kukaa nao kwa studio moja.